guys, this is what happened. Let me tell you what happened. Na mtu asikuje kuniambia turudi nini. Nilikuja kujua wini. Nilikuja kujua wini. Sitafanya anything. Nikiwachezea audio ziko hapa na ndakuwa napika. So ukitaka kusikiza, usikize. So this is what happened. Nilijua wini. Back when she was trying to come to any live. Anakuja kwa live za watu. Anasema nataka usaidizi, nataka usaidizi. Na she happened to come on my life. I never accepted her in my life. Kwa sababu watu waliniambia anakuwa akiomba kila mahali. Unajua watu wangu wanakuwa very keen. Okay? So my people told me, "Hey, huyu naye amekuwa akiomba kila mahali, usimkubali kwa." Kwanza, so I confirmed nikasikia alikuwa kwa Auka, alikuwa kwa Xtian, sijui alikuwa kwa nani, alikuwa kwa nani. So for me it was ish. Na mnajua mimi sichangiangi mtu if I don't know what is going on. Like I need to know the due diligence. I need to know the whole details of what is happening. Because in one way or another, I've been bullied, I've been accused, and people have talked a lot of stupid things outside here. Niaje menace. So mimi nikafuatilia story yake. Later on, after 2 days, na unahang tena. Ninahang hapa tena. So, after two days, I was texted. MCXN was texted. Ati ule mtoto mwenye mlikataa kusaidia, ameaga. Sasa anajua mumefurahia sana, juu mtoto amekufa. So I was sad. I was like, okay, what did I do this round? See, 2 days ago, when I wrote a story, watch my, watch nasema the first time I knew, maybe. Na nikakuja hapa, nikaambia watu what happened, and I called the number, hakuwa anachukua, akatuambia hata sisi watoto wetu watakufa. So that was a number that I don't even recall, and I blocked the number. And I blocked the number, right? So kama wewe ulipata D minus, this is not your class. Because I don't repeat myself and I hate stupid questions. That is when Winnie came to TikTok. Shindo wewe. Unataka nikuambie mara ngapi? Usijine ukiuliza maswali za fara. Follow pole pole. So Pilisira wa imani akasema, I will do this for that kid. Akaenda huko kwa hiyo madam. Akaenda kwa hiyo madam. Hiyo madam mwenye anaitwa Winnie. So Priscilla kaniambia, huu mtoto ndiko huku na ni mgonjwa. So what tunafanya nini? Nikamwambia juu wewe uko na hii kesi. Wacha tusichanganye, tuseme wewe Chris kuja. Thank you. Chris kuja, mwingine kuja. Wewe tengeneza poster, if you guys remember. Uko na mahasira, utamutiwa tu na uta nini tena. Mimi okay, please, kwa wenye wanijui, I'm a very cool guy, but don't provoke me. I'm very petty, don't provoke me, please, don't even provoke me. Sawa, tulia tu nikupe story, utulia tu polepole usikize. Mimi situsigi mtu na sirudishia nangi na mtu. Ningependa kutusiana, ningependa kwa hizo lives. Na si ati siwezi. It's only I spend ujinga. Mimi spend ujinga, please. Tulia tu nikueleze story. Ukiona story yangu hayad up, unasonga mbele, sio? So Pilisira Imani akatengeneza posta. Sio kama mnakumbuka hiyo posta. Akatengeneza posta, akaweka TikTokers, but wasio wa kukam through kwa hiyo mtoi. So huyo mama akakuwa anakimbia kila mahali, hakuna mtu anamsaidia. Mimi nilienda nikatuma pesa yangu. Mimi nimetuma pesa yangu almost 5,000 kwangu. Nikitumia kwa hiyo nini yake. Nikitumaga pesa yangu, nikipata nachangiwa mali, natuma. And we have done it before, hata siku ya kina Shiro Sheri, wakati walichukulia hiyo story, wakati mtu nani aliye
India. Wakati nani alienda India, huyu Winnie aliniambia, I'm so sorry, sija respond kwako, but mtoto alitengenezwa na kuna shida ya liver, sijui nini and so forth. So bibi, wakati niliona nani ameingililia hiyo story, akinoshirushiri na nani, wataenda Dubai. If you guys remember that night, I was so happy because by the end of the day we needed the kid to get help na mtoto apone. Are we together? So now, na mimi hiyo story kaisha, na tukasahau, mimi nasikumbukagi. Na hiyo story kaisha, na tukamaliza hiyo story na ikaisha, na tukaendelea na, na maisha yetu. So juzi ndio nimeona watu, kuna watu wako wanajua kama nishaisaidia mtoto. So some people walikuwa na criticize mahali, wakasema Winnie yako tu hamsaidii and so forth, bla bla bla. And I want us to agree, TikTokers, every time that people have an issue, every time there is needed a mchango, you people run to me. Unakimbianga tu kwangu. But anytime we make decisions and people kunakuwa na contradictory stories, you people, you never support me, you never defend me. But kukiwa na kashida tu hivi, iteni MC Chris, iteni, natagiwa kila mahali, hata naacha kazi zangu. Iteni MC Chris, iteni MC Chris, iteni MC Chris, nakuja, tunapiga mchango, tunamaliza. But kukitokea kastori kadogo tu hivi, you people, you never stand out. The bloggers will only blog where they want views. They will just, you know, rubbish and tarnish you and talk stupid things. Wataweka tu mahali watu ambao walikuwa wanaongea vibaya. Lakini hakuna live, na nilisema hivi, sijaiona live imefunguliwa hivi wakasema siku ya leo nataka tu appreciate MC Chris kwa kusimamanga na watu ambao tunachangiaga kwa hiti. Sijaiona, I have never seen it. Na nitakufa kama sijaiona. Ati waseme, leo na leo tuongelee Chris. Amesimama na nani akafanya na akafanya, sijaiona, I have never. But stupid discussions all over, stupid allegations, zinakuwa topics every day. Now, forget about that. I'm not even interested. Hata staki. Hata wakati wa Chira, wakati Chira alikufa, you guys, you saw what I did. Lakini wakati kulitokea ka stupid allegation, you guys crucified me. Muliongea uchinga sana, mukaongea vitu za ufala, and you saw what happened. But anyway, wacha nirudi kenye menileta hapa. Wacha nirudi kenye menileta hapa. Sasa, juzi nilienda kwa fire mama Jo Jabi Koikai. Nilienda kwa fire mama. Kwa inaitwa candle lighting, ilikuwa kuiva. Nikaenda kwa fire mama Jabi Koikai. Kulikuwa na mchango ilikuwa inaendelea huko, watu wana nini? Watu wanachanga, kuingia ilikuwa 500, mnapewa mapaybills huko kwa sababu bill ilikuwa over 5 million and so forth. Unaona? So mimi kuna vitu sikupenda kwa hiyo nini ya fire mama. Na ndizo nikifungua live nilikuwa nataka kuziaddress. Kitu ya kwanza tulikuwa na demo ile inaitwa Senje. Senje was well captivated in that event. She was brought out very well na organizers wenye walikuwa huko, the MCs about endometriosis and so forth. And then I was reasoning back how TikTokers we are crucifying her and she need us most. More than those people when you're koko kuiva. So for me it was something stupid, like TikTokers have been crucifying Senje, yet what ukuinje, they understand what endometriosis is and what women with such kind of things go through. All right, so I wanted to discuss about that. I wanted to discuss about how MCs were fighting on the stage, nuone nani mkali, like kama kuna time Gogo alipewa mic. Alafu wa MC wengine juu wanafikiria Gogo, juu wanajua Gogo alikuja juzi. So wanataka kufight na Gogo. Kila mtu anaitisha mic yake. Kukichezwa freestyle. Kila MC anataka kujiangusha hapo na freestyle. Ndiyo waonyeshe thousands of quiver ya kwamba Gogo ni shadow amekuja juzi. But they don't know grace ya mtu ni grace ya mtu. Ile grace Gogo wako nayo, si grace ya mtu mingine. Ama yenye niko nayo si yenye yako nayo na yenye wako nayo. So those are the things I wanted to discuss. But siku discusses of it. Now, a question comes here.
I asked them, why are we fighting each other here on TikTok and people are dying, and then tunataka wakufe ndio tuwachangie. Sasa watu wakakuja. Akina Lady Jacqueline waka join, akina Diana Rose waka join, akina Pesh, akina JB. Yani waka join wote. Unaona? Wenye wanakumbuka live yangu. Hapo ndio story ya mchango ya Wednesday ambayo inasairi kufanyika kesho ilianza. If you don't know, that is where it started. Hakukuwa na mchango ilikuwa imepangwa, na hiyo mchango tulipangia kwangu. So wakaanza kusema help we need fast, help we need fast, help we need fast, help we need fast, help we... kwa comment section team accountability na kina JB. Do you remember guys? Nikaambia Winnie panda juu. Winnie akapanda juu. Wakati the meeting has been kidogo has been postponed. The doctor is doing a surgery as we speak until 5 p.m. Nyinyi hamjui how far I've gone. Kwa sababu Mr. Kiupuzi za watu huku nje. Nilikuwa nasoma message yangu hapo juu. The pressure was too high for me. Na singe resist kuona mtoto mgonjwa, na kila mtu ameniletea pressure sana. Tusaidie mtoto. So what I did as a good guy that I've been helping Winnie for all those times zenye amekuwa Indian Kenya, I told this JB wakapanda juu. Thank you so much Ruthi. JB wakapanda juu. JB kupanda juu na kwa sababu nilikuwa mimi nimeenda kwa platform ya JB. Nikamwambia no matter how differences we have, no matter the differences we have, ikifika ni kwa huyu mtoto, mimi nitamsaidia kwa sababu nilishamsaidia before. So mimi hata ninawa invite kwa mkimaliza kuchanga huko kwenye jumla changaga, and you guys have been doing amazing job akina Pesh. Sasa na mimi mimi nitamu invite kwangu, niita watu wangu Kenya, tutapata tumpati venye tu mliniita wakati